vitu viwili tofauti ambavyo watu walikuwa hawavijui. Sio kwamba leo hii midundo inayopigwa sio mizuri, midundo inayopigwa sio mikubwa. Midundo ni mikubwa, inapigika, maproducer wako nyuma kina wana vyombo tofauti na maproducer ya zamani, lakini mziki wa zamani kidogo ulikuwa una tofauti kubwa. Muziki wa zamani ulikuwa unapigwa kwa ubora mkubwa, kutokana japo vyombo ni vichache, vyombo vilikuwa wanadai vilikuwa vina ubora, lakini muziki ulikuwa una ubora mkubwa sana. Ndio maana hata leo hii kusema msanii wa sasa hivi arudie remix ngoma ya zamani inabidi aumize kichwa sana, kwa sababu anaweza karudia remix ngoma ile ya zamani afu na isiwe kubwa kama jinsi ilivyokuwa. Ndio maana kwa wasanii ambao ni wa zamani wakubwa, wale ngoma zao zilishawahi kuhiti, hawataki ngoma zao zirudie remix, kwa sababu ubora ulokuwepo kwenye zile ngoma ni kubwa. Ukisema leo hii urudie, unaharibu. Lazima unafikiria kurudia remix ngoma ya mtu ilishawahi kuwa kubwa, afu leo hii wewe urudie remix iwe kubwa zaidi ya ile. Ni tofauti. Midundo alikuwa anagonga P-Funk Majani, Midundo alikuwa anagonga Master J, Midundo alikuwa anagonga Mika Mwamba, Midundo alikuwa anagonga maproducer wote wa zamani kina Mriko kina nani. Wale watu walikuwa wanatumia ubunifu mkubwa, nguvu kubwa. Ndio maana muziki wao mpaka sasa hivi uko pale. Sasa wewe leo hii uniambie, ni producer gani anaweza kutumia ubunifu wa vyombo walivyonavyo sasa hivi, vyombo vyenye ubora? Ndio wana vyombo vyenye ubora vya kutengeneza muziki mzuri, lakini hawana ubunifu, wanalipua. Wewe muziki hata kama una vyombo vizuri, usifikiri wewe ndio za kutengeneza ngoma, ukatengeneza ngoma kali zikazidi za zamani. Ni tofauti. Watu hataki kukubali kwamba kile kilichotengenezwa zamani kipindi cha kina Juma Nature, DQ, wasanii wengi wa zamani akina Inspector Aaron, akina Solo Thing, wasanii wale wa zamani wote ngoma zao zilikuwa zina ubora mkubwa ambao kurudia sasa hivi imekuwa ni tofauti, ni ngumu.